Waheburayi igice cya kane duhere ku murongo wa kabiri. Tusome katika Waheburania mlango ni wa 4 na hayake ya pili. Kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'abandi. Nyamara ijambo bumvise ntiryabagiriye umumaro. Kuko abaryumvise bataryakiranye umutima wizera. Naho twebwe ubwo twizeye twinjira muri ubwo buruhukiro, ubwo yavuze iti narahiranye umujinya wanje nti bazinjira mu buruhukiro bwanje, aribwo Imana yaruhutse irangije imirimo yayo imaze kurema. Amena. Amen. Mwami Imana utwuzuza imbaraga z'umwuka wera n'umunezero, ijuru urikingukire imitima yose kugira ngo tugabane iby'ukuri bivuye aho uri. Nuko turinde wa mubi, turinde ya nzoka na Satani inzira z'uburyo bwose yihinduranyamo agambiriye kurwanya, atsindwe mu izina rya Yesu. Uganze kandi ugarure ibikwiriye, wiheshe icubahiro, amahoro y'Imana asumba yomenywa ataramira imitima n'ubugingo bwacu kugeza aho Yesu azozira. Ndagushimiye kubyumvise kandi ukora ibirenze mu izina ryawe Mwami. Amena. Amen. Dufite ishimwe rinini ku mutima. Ana shukurani moyoni mwake kubwo kwishimira Yesu watugiriye ubundi butangaje kwa sababu ya wokovu wa Bwana ambaye ametutendea. Kwa urugendo rurerure cyane tugera hano, ni safari ndefu mpaka hapa, ariko hose Imana yaraturinze tugera hano amahoro ihabwa icubahiro. Lakini pamoja na hiyo Mungu amewalinda mpaka hapa. Na Bwana sifiwe. Dushimye ko dusanze mukomeye. Mara nashukuru kwa sababu amekuta sote tuko sawa. Ndashoboka ko hari ababaye mu mitima. Inawezekana kuna wale ambao wana maumivu, wana huzuni. Nanje ndimwomenya niba ntababaye kubera ko Imana yara twubatse uburyo buhambaye, tuyasigaza na ijisho ryomenera ngo umenye ibiri mu wundi. Umubiri ugira impermeable sinzi iradukirana urihishamwe ibindi, riya niyo harunze ibiturimo. Na kuna vile Mungu amemtengeneza mtu, na mtu mwingine hawezi akajua vile ambavyo vimo moyoni mwake. Kwera hizo mpamvu rero kumeze kose muri wewe kuihangana. Kwa sababu ya hiyo vile ulivyo basi ni kuvumilia. Kandi buri wese akomerere mu Mana. Na kila yote aendelee kuimarika katika Bwana. Twemeranya n'ukuri ngo ntagihe gihoraho. Basi tuseme ya kwamba majira huwa hayaishi kila siku. Shimie urongozi bw'ishengero. Basi tunafurahia kwa viongozi wa kanisa. Shimie abanyamasengesho. Anashukuru kwa waombezi. N'abandi bose baraha. Na wengine wote ambao wako mahali hapa. Imani ihabwe icyubahiro. Bwana asifiwe. Sinzi niba ikunda ngo tuvuge amazina y'abantu bakeya. Ikiwezekana labda tunaweza taja majina machache. Kubwo kwishimira kubana nabo. Kwa sababu ya kufurahia kwa kuwa pamoja nao. Ariko kubera ko turi mu mwanya wivuga butumwa kandi amazina y'abantu atari ubutumwa, reka tube tubiretse. Lakini kwa sababu tuko kwa kazi ya injili na si ya muhimu sana kutaja majina ya watu, acha basi tuache hivyo. Asigaye tuvuge Yesu ni ugenderewe wenyine gusa. Basi tumzungumzie Yesu peke yake ndiye anahitajika. Imani ihabwe icyubahiro. Bwana sifiwe. Twabwiwe ubutumwa ngubwo nabo
babwiwe. Tulihubiriwa kama vile nao wamehubiriwa. Nyamara utumwa babwiwe nti bwabagiriye umumaro. Injili ambayo wamepewa haija kuwa ya faida kwao. Kubera ko batabwakiranye umutima wizera. Kwa sababu hawajapokea na moyo wa imani. Kituma imana yarahiye iti ndiyo sababu Mungu na ameapa ndirahiye ntibazabona uburuhukiro na Mungu akasema ya kwamba hawatapata pumziko bazinjira mu buruhukiro bwanje hawataingia kwenye pumziko langu aribwo nayo yaruhutse mbayo mwenyewe na mipumzika irangije imirimo yayo ku munsi wa karindwi iraruhuka basi alipomaliza kazi zake kwa siku ya saba na akapumzika ufite ingero zitari nke ya cyane tuna mifano ambayo si chache zabakera n'abavuba mbazo ni za watu wa kitambo na wa kisasa bumvise jambo ariko ntacho ryabamariye bawa wamesikia neno la Mungu lakini halija kuwa na faida kwa babaye mu materaniro menshi cyane manini nao walikuwa kwenye kongamano kubwa na nyingi ariko ubutumwa bwose bumvise bwabahwaniye n'ubusa lakini injili ambayo wamesikia imegeuka kuwa bure uko rero Biblia iravuze basi Biblia nasema ngo natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'ubwabo babwiwe nasi vivyo hivyo tumehubiriwa kama wao ariko rero ngibyo bumvise ntacho byabamariye lakini walio yasikia hayaja kuwa ya faida kwao barabyumvise kweli wamesikia kwa kirango none ari cyabaye basi nani kama kuna kuwa jambo la ajabu au kwa rukumva gusa lakini ilikuwa ni kusikia tu baraho walikuwa mahali hapo kwa kirango none ari cyahindutse basi ukafikiria kwamba kuna mabadiliko naona na kimwe kigeze kinagerwaho hafi yo guhinduka lakini kwa njia ya kubadilika hakuna mabadiliko yoyote imani bitegereje basi Mungu alipowaona imani bitegereje Mungu alipowaangalia irirahira na akasema iravuga ngo ntibazinjira mu buruhukiro bwanjye akasema hawataingia kwenye pumziko lake bazinjira mu buruhukiro bwayo hawataingia kwenye pumziko lake ariko yabikiye imitima iyubaha ambalo amewekea wale ambao ni wanyenyekevu wenye mioyo mnyenyekevu ndiye akuibaza mtanaweza kajiswali ngombega ijambo twumvise je neno litulilo lisikia ya tugiriye umumaro ungana gute limekuwa na faida gani kwetu ria kuza materaniro ninyotisa kuja kwa mkutano na kiu ntibisigura ku ijambo ryagize umumaro jamani isha ya kwamba neno limekuwa na maana kandi byinshi bidukorera materaniro na mambo mengi ambayo tunayafanya kwenye kongamano niba ari ukubwiriza ikiwa ni kuhubiri na satana arabwiriza hata shetani anahubiri niba ari ukuririmba ikiwa ni kuimba nabyo arabikora hayo nayo huyatenda jambo ry'Imana riravuga neno la Mungu linasema ngo haba no kwizera n'abadayimoni barizera hata imani mapepo yana imani noneho rero icyo umuntu yabaza sasa kile mtu ambaye anaweza kuswali ibyo dukora cyangwa uko tubayeho kungana nuko abadayimoni babayeho ikiwa yale tunayo yafanya na vile tunavyoishi wa mapepo nayo yanaishi hivyo urugero rw'Imana muri twe rungana nuko ruri mu mitima y'abatizera ikiwa kiwango cha imani mioyo mwetu imo katika wale ambao hawajawaamini ibuki jambo Yesu yavuze kumbuka jambo neno le Yesu alilolisema ngo kandi ndababwira ko na akasema ninawaambia ukiranuka kwanyu haki yenu ni kutarutu kwa wanditsi na wafarisayo isipokuwa isipozidi ya mafarisayo na waandishi mutazinjira mu bwami bw'Imana hamtaingia katika ufalme wa mbinguni kugera aho Yesu ari kufika mahali ambapo Yesu yupo ni igikorwa umuntu atihesha ni kazi ambayo mtu mwenyewe hawezi jipea ni igikorwa duhabwa kije kivuye kuma ni kazi ni kitu ambacho tunapewa kutoka kwa Mungu kandi ubugingo na maisha burapfa na hufa gufa rero buriya arige bivugwa ntibyumvikane na neno kufa kuna mahali haiwerekana ngo
ibyo nkunda byose ni kusema yale ambayo ninayapenda yote ni byiza kuri nje na yale yote ambayo ni mema kwangu ni byahoraga bingirira mu maro na ambayo yalikuwa na faida kwangu tana kimwe nzongera kwerekeraho sita yaelekeza macho yangu zabisiga shaka shaka chumwami wacha shima bari chanzaje nkora ni kuacha hayo basi na kutafuta kile ambacho Bwana anataka leo rero iyu hindu yivyawe bigapfa basi ukibadilisha aliyo yako na kufa ugashaka ibya Yesu bikima mu bugingo bwawe na unatafuta yale ambayo ni ya Yesu yanakuwa moyoni mwako Yesu Kristo umubwiye ngo umwami n'umutware w'ubugingo bwanje namwambiye uwe mfalme wa maisha yangu Yesu nawe yakubereye umwami n'umutware basi akiwa mfalme wa maisha yako ndakindi gisigaye ndubutuye mwisi na hapo inamaanisha hauishi katika hari waririmbye aravuga ngo turi kumwe mbandi mwijuru pe baje akasema tukiwa pamoja nawe nipo mbinguni imibereho yabo mwijuru maisha ya wao ya watu wa mbinguni ni Yesu wahinduye ubwo bugingo ni Yesu ambaye amebadilisha maisha haya ni Yesu wahinduye ubwo bugingo ni Yesu ambaye amebadilisha ababurimo mbao wako humo bakaba abaturage bishu basi wanakuwa ni wakaji wa mbinguni Biblia inavuga Biblia inasema ngibyo byababereyeho akabarore hayo yamekuwa mfano kwao kugira ngo kwebwe ili sisi abasohoweho n'imperuka zibihe mbao ametimilika na nyakati za mwisho tutifa tuko tutari basi tusichukulie vile tumvisi jambo wamelisikia neno ariko ntacho ryabamari lakini halijakuwa na maana kwa barabwiwe wameambiwa ariko ntacho byabagejejeho lakini haijawasaidia lolote Biblia inavuga Biblia inasema ngo muje mukora ibyiryo jambo fanyeni ya vile neno linavyo ataru kupfa kuryumva gusa sikusikia peke twishuka lakini tusijidanga kitumere kabirebera mu ndorerwamo ni kama mtu ambaye anajiangalia kwa kio jambo likivugwa na neno wanapolisema nyuma yabwo tukongera gusubira iyo twabaga baada ya neno tunarudi mahali Biblia inavuga Biblia inasema bibyabo mambo ya hao taho bitanie hakuna utofauti ni nguruwe yuhagiwe kama nguruwe ameoshwa ikasubira mu tondo cha na kurudi kwenye tope bibyabo mambo yao taho bitanie hakuna tofauti ni mbwa ijorowe na mbwa ambaye ametapika karuki byo yari ametapika yale ameyakula sukujanga sikukataa na kantu kaiteye munda ni vile kuna kitu kimesababisha ibibika afiayo basi naweka karibu bali mtururu kwa yongi libisubiremo basi akijisikia vizuri anarudi kwa yale tena malaika w'Imana yabwiye babanyabwenge malaika wa Bwana kawaambia wenye hekima baje bayobowe n'inyenyeri wa majusi ambao wameongozwa na sasa umwami yavukiye wakamkuta mtoto mahali amezaliwa watanga maturo yabo wakatoa chome za arangisha ababwira basi akawaambia ndimo gasubira inzira yabazanye na msirudi njia mbembe mpita naye uone Yesu kwa sababu mmemwona Yesu Ubamubonye umwa kwa sababu mmemwona mfano Kimbichara kazunyuru ndisira na badirisha mwelekeo niko bimerera abantu bahuye na Yesu na hivyo ndivyo inakuwa kwa watu mmemwona Yesu tugeze mu materaniro tukahura na Yesu tukifika kwenye kongamano turasabwa kudasubira inzira ya tuza naomba usirudi na njia turasabwa kuhindura cherekezo tunaomba kubadilisha Biblia inavuga ngo Biblia inasema tutumbira Yesu wenyine mwangalie Yesu pekee mbona wabaza ryo kwizerwa yeye ndiye mwaminifu pekee Bwana sifiwe. Hallelujah. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Dutumbira Yesu wenyine. Tukimwangalia Yesu pekee. Dutumbira Yesu wenyine. Tukimwangalia Yesu pekee. Kumuhanga masiteka. Kumtazama milele. Bizankize intege nkeya hiyo itaniponya udhaifu zashira ubwoba hata sitaofu bwana sifiwe bwana sifiwe zashira ubwoba sitapata ofu zashira ubwoba bo ofitaisha avo how bumvisija ambao wamesikia neno abayuda bazao Yesu yarari yuda wakaja mahali Yesu alikuwa
ngo baramubwira ngo mwigisha washye hano ryari akamwambia mwalimu umekuja huko lini Yesu amenya ko atari ijambo ribagenza na Yesu akajua sina no baragenzwa nibyo bari baraye bari lakini waliletwa na vile walikuwa wamekula kwa dashishwa kwa sababu hakuna la kumshika ashaka kubita hanze na akawataka weke wa arababwira akawaambia ngo ndabwa ari bitangaza bibasa akawaambia sima ishara ni amesima na laye bagaburi spokoa mikate nimewapea arababwira ngo basoko kuruzabanye akawaambia mababu zenu bariye mani ibasa walikula manu bagezwa ganinda walikuja kama ninyi hivi Paulo yarafuze Paulo akasema ngabona babwiye kenshi hao nimewaambia mabuda Mungu ndababwira ndira salao ninawaambia ndira mabira tanibitaisoni wanajisifu imana ya holinda na Mungu wao ni tu ndabazi umusaraba Yesu hao ni madui wa msalaba wa Yesu ria babwira ubyo twihimbaza ko twakijijwe tanwaambia vile watu wanavyojisiwa kwamba wameokoka Urugero to urarumenyira masengesho yawe. Na mfano kidogo utajua kwa maombi yao. Uzasanga masengesho yawe yose aramanuka hamwisi. Na utakuta maombi yako yameteremuka hapa ulimwenguni. Mungu tulindwara bisobanuka. Mungu tuponye magonjwa. Bila magara meza. Basi tuwe na afya nzuri. Maana ya mwinjuru. Mungu wangekuona nitukwirie. Utupe chakula cha kila siku. Na mudukingurira mayira. Basi tufungulie njia. Mwami Yesu dukura bazima imbere. Mungu tuondolee mapepo mbele. Daimoni zimyako zivaha. Pepo la natoke mbele. Tarafuruka mgose. Mashambulio la kila aina. Haleluya tukingura mayira. Pigani haleluya na tufungue njia. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ariko ntabwo tabwa na masengesha zamuka ngogera bwa mikuma hayo si maombi ambayo na kwenda mbele za Mungu kandi niyo dusubijwe muri ibyo na tukijibiwa kwa njia hiyo tunashimwe manini cyane tunaleta shukrani sana arayerekeza kubyo twari yanaelekea kwa yale ambayo tumekula nibi ni Imana tuvuga na kazi za Mungu tunazisema nibi mfukana nibyo twari hiyo namba 5 na yale tumekula nibi ni Imana usemni sana hiyo namba 5 na yale tumekula Paulo anavuga rero Paulo akasema ngobira atanibita iso hawa najisifu Imana ya woninda atumna Alikuwa anavuga ngo twabwe hiwacu ni mwiju. Akina akasema kwetu ni biguni. Haleluya. Haleluya. Niyo tutegereje mukiza kwanza. Hapo ndipo tunangoja mfalme. Niyo tutegereje mukiza kwanza. Hapo ndipo tunangoja mfalme atakapokuja. Kasema ni nini naweza nitenga na upendo wa Yesu? Ni nini ambayo inaweza nitenga na upendo wa Yesu? Tutagaragara. Kristo hawezi zirika. Yakijijidwara. Na hawezi zirika kwa sababu amepona magonjwa. Tutagaragara. Kristo hawezi zirika. Hiyo yimfawa na mafaka. Ikiwa nakumbuka wajana Kristo tagaragara. Kristo aweze dhihirika. Mpunzi zamu inzu. Na wa Kristo Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Kristo tagaragara rya. Kristo nazirika lini? Kristo tagaragara rya. Kristo nazirika lini? Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Umurembya afuse. Imaja akasema. Mbizu bangi mutuge. Joane mayako. Umurika mu mutima wako. Ninangasia moyoni mwako. Umuriwa gakiza nawo. Kisibishinda bya. Mone kubura wa munyanja. Ni kama dharoba bahari. Haleluya bango nukuria tugezemo. Akasema Bwana amenifika. Wasigaya bana natwe. Yupo pamoja na. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yesu agaragara. Yesu amedhihirika. Yesu agaragara. Yesu anadhihirika. Iyo muri twe. Ikiwa ndani mwetu. Hai milimo. Ikiwa kuna kazi mbele mwetu. Ambayo haijafanyika. Mitima ya batizo. Ambayo haijafanyika katika mioyo ya wale ambao. Na kazi ndizo hizi. Kuizeru mwana wima. Ni kumwamini mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ngoba za Yesu. Wakamuuliza Yesu. Ngo tubwire imirimo y'Imana. Tuambie kazi za Mungu. Ngo bari bamubwira ibyo bazo bakora. Wakamwambia yale walio yafanya. Tutanga kimwe cy'icya 10. Tunatoa fungo la 10. Tusoge na nyina gasogereza. Tunatoa hizo fungo. Tutanga na 10 no. Tunatoa hayo mambo yote. Tutwiba no kumboga. Basi ndakira. Amafungo tasiba. Tunafunga. Yesu arababwira. Yesu akawambia. Umwanje aryo mwe. Kamenye na wanafiki. Haleluya. Mira tani bitari imirimo. Munajisifia yale ambayo si kazi. Munu bitari imirimo. Munaendelea na yale ambayo haisi kazi. Bwana sifiwe. Mana ndizi agachiri byo dukora na Mungu hayape thamani yale ambayo tunayafanya izi agachiri chumwana wayo yakose ana ikipa thamani kile mwana wake agachiri kusicho Yesu yakose ambacho kile Yesu amefanya ndicho anakipa thamani kwa nicho chatumye tukungwa nayo hicho ndicho kisembesa mabisha tupatane na yeye Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe Biblia inafuga Biblia inasema ngo muriwe katika yeye ngo ni mwimana ndimo Mungu ngo yeyungiye na bari mwisi amejipatanisha na walimwengu Haleluya Haleluya Bwana sifiwe Bwana sifiwe pia Akandi futabandu
Kuna watu barata maparuasi ambao wanajisifu kwa makanisa zao. Bandi wakarata nyubako. Wengine wanajisifu kwa nyeo kwa majengo. Abandi wakarata urwego bagezeho. Wengine wanajisifu kwa kiwango ambacho wanacho. Abandi wakarata ibyo batekereza. Wengine wanajisifu kwa vile wanavyo. Ibyo ibinyabantu ntabwo ari utumwa bwiza bw'ubwami. Mambo ya watu hayo si mambo ya ufalme wa Mungu. Utumwa bwiza ni kubwira Yesu abantu. Injili ya Yesu ni kuambia yeye watu. Ndio bazabwi sango ni habari njema inatembea ulimwengu. Ah, icho bavuga ngo utumwa bwiza bugera kwisi hose. Haleluya. Bwana sifiwe. Ngwa bungeri bahindanaga kugikumba nijoro. Basi wachungaji walikuja hapo mahali kwa zizi. Ah, wachungaji makondeni. Ba walikuja kwa kondeni. Bari basha huko. Malaika akawatokea. Malaika nababonekera. Arababwira. Akawaambia. Ngomba za ninkuru zisa. Akawaambia na waletea habari njema ya furaha. Yesu yatugezema za ichibindi agasigara kimwe. Ikiwa Yesu amefika ndani mwetu anaua mambo, anaharibu mambo yote, kuna baki neno moja. Nawiruryo Yesu yageze mu bugingi cyaza bukorera. Niwaambie vile akifika maisha yangu bila anavyofanya. Kuna njia. Tugirizira kunezererwa ibya kamere. Kuna njia ya kufurahia mambo ya tamaa. Tugirizira kunezererwa Yesu gusumana wima. Na kuna njia ya kumfurahia Yesu pekee. Nono rero. Sasa iyo watubwiye ko wakituambia ngo bakoreje $1,000 wanamekutumia dola 1,000. Wazomba sizi kumeze. Unasikia mbingu yajafika chini. Kwa msamaha wangu simbe. Ni kama umekosa mabawa na uruke. Nukubera ko iryo remba ryo ryazibutsirindi ryafuye. Ni kwa sababu lango hilo limefunguka na mengine yamefungwa. Ariko abandi rembo ry'ubugingo bwa Yesu ryazibutse. Lakini wengine ambao lango la Yesu limefunguka. Kumiriza ngo bakuri kuri Pasaka gato. Mwingine wakahubiri kwa Pasaka walipo usia Pasaka. Aitafata kuvuga butumwa ramugira ngo uramunibukije kandi. Akasema unanikumbusha tena. Uramunibukije. Unanikumbusha tena. Uramunibukije. Unanikumbusha tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu ubugingo. Yesu maisha. Yes. Yesu. Cyo gituma ndahanda abakristo bagira ijambo barigira gusa mu by'Imana. Ndiyo sababu abakristo abana amana ntabwo nyine isipokwa isi. Ni kwa mambo ya Yesu Kristo. Kandi bindi baza batekereza ni. Hawajafikiri mambo mengine isipokwa Yesu. Paulo yabwiye abakorinto. Paulo akamwambia abakorinto. Twebwe dufite gutekereza. Akasema sisi abakristo gusa. Mbani mfikiri Kristo niye. Niba tuza dutekereza. Na hapo bivuga bana simbi na sirema. Ngo amategeko niyo bazabibwira ku mambo. Sheria zake wanaambia usana mikichate we hapo. Hao watafanana sio na mtu uliopanda kando ya kibaza wao hawakauke hawanyauke mbaraka kiba kikatana ni nguvu kikipatana ni nguvu kikipatana ni nguvu hawa unajiswali je hawa watu hawa watu ambao hawajawa hawa watu ambao si wa dalili. Haleluya. Biblia inafuga Biblia inasema kaburi mosi kila siku ngwasagira kuti kila siku ngwaza mbaraka ananipa nguvu. Asante mbaraka. Kila siku ananipa. Hiyo ni sezerano yangu. Hiyo ni ahadi amenipa. Ni sezerano yesu. Hiyo ni ahadi ambayo ametupa. Bwana sifiwe. Ni sezerano. Hiyo ni ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu, Yesu. Yesu. Yesu jina hili njema. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Oh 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 oh. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Twagushijisha no. Tumekuwa na bahati mbaya. Abantu batumvise ku imirimo ari byo dukora. Basi watu wakatuelewesha kwamba kazi tunazo zifanya. Kazi za mikono yangu. Haziwezi kukomua. Hotoni ngalia sana. Oh. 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 Oui. Singe wewe. Oh. Oui. Singe we kuokoka peke yangu mokozi. Haleluya. Bwana sifi. Bwana sifiwe. Imirimo y'Imana ntiyagaragaye kuri paruwasi. Kazi ya Mungu haijazirika kwa kanisa. Mukuru ntiyagaragaye kuri paruwasi. Kweli haijazirika kwa kanisa. Isi hivyo. Kuri paruwasi. Kanisa kwa kanisa hari mukutano umuntu atarabona kwisi mukutano ambayo mtajoni hari nyarukutano hari pale palikuwa na mukutano abantu bari bavuye Nazareth Galilaya Kaperinaya Betania Yopa abandi bavuye Yudea wengine wametoka Yudea Yerusalemu yose yakose Yerusalemu yote wamekuja usengera kwa Salomo bari bari kani hekalu la Sulemani walikuwa wengi sana walikuwa wengi sana. Haleluya. Haleluya. Yesu ngwa turukari Yesu alipotoka huko arabi
akabangalia aramanuka avuye ku musozi wa aliyopoteramuka kutaga rishale alipofika katikati yesu akabona aralila akalia avuga ngo yawe yarusalemu akasema yarusalemu ngo nashatse kukumundikira nilitaka kukuweka kwa mababa yangu kama vile kuka na vyo vifaranga vyake lakini umenishinda umeshindikana yarusalemu watu wa mungu mungu afanye jambo lini Je Mungu afanye jambo lini litukuke. Na kweli mtu mwenyewe anajua haja yako. Wengine wanajua umeanguka. Lakini wanakuja pano. Je watu wafana bandi? Kila watu wanachogombania na wengine. Wafana bandi kwa batemeye ukristo bwao. Watu wanagombania na wengine kwa sababu hawajakubali ukristo. Wengine wenyewe iremera ukristo. Mtu akaenda na akajiundia ukristo. Zozo materaniro. Nitaenda kanisani. Zozo ntangi cha 10. Tatoa fungo la 10. Sizo na siba. Sitakuwa na shida. Ukemere. Hebu kubali hivi. Abantu bavuga rero nguri ntarakizwa neza. Na watu wakisema huyo hajaokoka vizuri. Yo ni ntambara ikomeye. Hizo ni vita kabisa. Umuntu yazanye ubwiwe wese arabupasa arabwanika. Na mtu amekuja kabisa ametayarisha ametengeneza na sisi tukubali hivi. Utubwemere twese. Basi watu wote wakubali hivi. Hawa batari mkubwemere. Hawa habao hawajakubali basi hao ni vita. Ah, Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Paulo abwiye Timoteo. Paulo akamwambia Timoteo. Aramugira ngo rufatiro rw'Imana rukomero cyahagaze. Singi wa Bwana bado unga. Haleluya! Haleluya! Rwandi cyakimenyetso. Umeandikwa Roma. Bwana na wajua walio. Haleluya! Nicho kituma baririni. Ndio sababu wanaimba. Bashiza manga. Wana kwa ujasiri. Bakavuga ngo jina langu liko kule. Bakavuga ngo sina ryanje ririyo. Jina langu liko. Sina ryanje ririyo. Zi ubgazo za hamagara. Amazina yawe bose mugitabo cy'ubugingo ayayaya hari abantu barabiza pana kubisha amazina wanajua yanditse mu gitabo majina yawe yanandika kwenye kitabo wana jijua wana wana wapo wana abagore bazi gucumba gatimbo hawo ni wa mwaka wana abona abandi bazi kuzongeza wanajua kuvaa abona abandi bazi kwakira bashitsi hawo ni wengine wanajua kupokea wengine bazi kukubura hawo ni wengine wanajua abona abagabo hawo ni waungu bazi kukwera abahungu 12 banajua kwa vijana wa 12 wanajua alikuwa mazina yao lakini majina yao haleluya yesu yabwiriki sasa kwambia wanafunzi wangu mukanezeze nuko bademoni babumvira msifurahishe kwa kwamba mapepo yao yanasikia hapana Ngoko tunapepeta. Ah, to astebo watu wanapepeta. Hapo mnasemezungumzia nini? Kwa huduma. Kwa huduma hiyo. Mwenye mapepo yaza injira. Mtu wa mapepo alipoingia. Mtu kama turahushe. Na tukapepea tu. Yesu anawaambia. Yesu akamwambia. Hiyo ni mito. Hayo ni machache sana. Ni bure. Mwisho mnaezeza. Hiyo ni. Nuko mazina yao. Sababu majina yao. Yaandikwe mu kitabu cha uzima. Yaandikwa katika kitabu cha uzima. Yaandikwe mu kitabu cha uzima. Haleluya. Mazina yaandikwe mu kitabu cha uzima. Majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Shobora kuwa beshar konda biziko ritanditse. Mtaneweza wadanganya na wala anajua hakika jina lake aliandikwa. Shobora kubeshar kuwa biziko ritanditse. Unaweza danganya lakini unajua pekee. Unajua. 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 Unajua pekee. Unajua wewe pekee. Urabizi neza. Unajua pekee. Mugitabo chugami. Amari na inuki Ohohoe Ah oh oh Nintuma Yasina Bwana sifi Bwana sifi Ba Kristo Wa Kristo Jambo babwiwe hacho ryabamari. Jambo ambalo wameambiwa halijawasaidia. Biblia inasema ngo babonyaho ibikeri biza nta muntu bihamagaye. Waliona mahali chura balikuja ibikeri biraza. Chura wakaja. Hapana munzosi. Si kwa ndoto. Manwa yihamu. Mchana kutu. Ibikeri birazamuka. Chura wakaja. Jurira abanyegiputa byinjira ibwami. Basi akaja hata yakaingia huko kwa nyumba ya mfalme kwa fara. Abisraeli ngo bahagaze baramahoro. Na Waisraeli walikuwa kisimama kwa imani. Barafu ngo nukuri. Wakasema kweli. Hii ni milimo ya imani. Hii ni kazi ya Mungu. Hii ni milimo ya imani. Hizi ni kazi za Mungu. Haleluya! Amen.
Bwana sifiwe. Ngo babonye hibu bugubiza. Waliona mahali hizo nzige zimekuja. Inka za Abanyegiputa, ihene zabo, indama zabo, mabato yabo. Hizo zikakosa mani. Abari mariaje zinasambuka. Na wambawa kwa parusu ikabomoka. Waliokuwa kwa gari. Induru zinafuga. Kelele ika. Hey! Amen. Ngo baravuga ngo iyi iyi. Wakasema. Iyi ni mirimo. Huyu hizi ni kazi za Mungu. Iyi ni mirimo. Hizi ni kazi za Mungu. Ngo bahamagara yane na yambure. Wakaita yane na yambure. Bara barozi bikimenwa bose. Hawo walikuwa ni wale kandi bari birangirire mu rwego rwo kujikana kwa taifa. Ngo bakira ngo ngaho ni mugerageze. Basi wakambia jaribu na nini. Mutudefandi byacu na. Basi mjaribu muweke yeye. Na yambure ngo bagerageze. Wao pia na wakajaribu. Biranga. Na haikuwezekana. Bamusa. Sifiwe. Ngo bakira Farao. Wakambia Farao. Ngo benibi. Wakasema mambo haya. Ntabgara ukuboko kwa bantu. Isi mukono wa. Ngo urutoki rw'Imana. Kuwa mkono wa Bwana. Beni bintamupfumu ndamukono. Hakuna yeyote ambaye anaweza kufanya mambo. Acha niwaambie. Haraho bikera. Kuna mambo haya. Baraka sisi zikahinduka kubusa. Nguvu za ulimwengu zikaja. Hagasigari baraka za Imana zoni. Basi kuna get back nguvu za Mungu. Haraho bigera Imana kiyeshi cyubahiro. Ibya Satani bigatsindwa. Na mambo ya Satani yanashindwa. Kizokubwira ko wageze mu mucyo witwa Yesu. Takacho kwambi umefika katika. Kizokubwira ko wageze mu mucyo witwa Yesu. Nuru inambaye naitwa Yesu. Imirimo yawe ntuzanga kumenyekana mu ruhame. Kazi zako utakataza zijulikane. Niba ari mirimo ubamo utinya ko yomenyekana. Ikibona ogopa kazi zako zijulikane. Upo katika giza. Kiwigeze umenye mucyo waje. Haujajua nuru kama Yesu yaravuze ngo anifuataye. Yesu aravuga ngo ngurikira. Atatembea katika nuru. Azokunyura mu mucyo. Hallelujah. Amen. Anifuataye atatembea katika nuru. Balisio oh la la lo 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 we oh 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 simame imara Bwana wangu simame imara Bwana sifu Bwana sifu hari abantu satani hagaritse neza mubije kuna wale ambao shetani kabisa amewasimamisha kwa yake kandi bahagaze moneza rwose na wamesimama wakiwa imara bari nje barakwirwa moneza wameingia na wakasimama imara Bwana sifiwe Bwana sifiwe ba Kristo wa Kristo mu Kristo kuwa mbere ni mu Kristo mu Kristo usabisiwe siku ya pili siye manwaniwe mchana ni yeye ni njoro siwe usiku si mu Kristo akanwaniwe kinywa ni mu Kristo mtima siwe rohoni si mu Kristo yewe raudikia we raudikia nzo kuka itakutapika wana ikirumira abiri umechukua nafasi mbili haujao kuchukua njia moja na waizi watatanga tanga kama popo kwa moto ni wa mwizi watatanga tanga kama popo siku ya Bwana Yesu abibzi bazuragira uwo munsi baburi yo baja kagacurama Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe Bwana sifiwe mtu mmoja alisema kumgira basi mtu mmoja akamwambia Bwana sifiwe Bwana sifiwe Anjalanthanga jindago chari gito. Na ilo jambo limemshangaza alikokuwa ndogo. Langu ingwa hindura nije bateri iwe ni yabandi. Akasema mebadilisha hiyo betri na yake na kwa wengine. Ngwara shizi miaka myinshi. Alikuwa na miaka mingi. Kaniko kaliongwa hore na Yesu wapfuye kazoka. Imyaka yose kuva na hindura bateri. Karakaga kurufu. Ha hiyo ni shida. Badilisha. Biblia inafuga. Biblia inasema. Mtu ni yeza. Mtu akijisafisha. Amen. Ngwa kitandukanya ni bidatungane. Basi anaachana na mambo maovu. Kambabwire. Acha niwaambie. Uzuvuga lugha urumpagani. Unaongea. Uzobonishana. Unaongea lugha na ukiompagani uta. Ole kwako. Uzawiba. Ukiba. Uzobonishana. Ni ole kwako. Kamabwira kandi kamwe swate tuvuge nko muri Mozambique umuntu akatandaza bitenge mara kavanga bivuye muri Congo. Na mtu akichufanya biashara ya vitenga yake. Ah inatoka. Inatoka, inatoka mahali hapo. Anaanza kaza kavuka kundi mihana. Na basi anakuja anaongea kwa lugha hapa. Yo. Oh. Anakuja Bwana mwenye kanisa. We nyiri torero araje. Anakuja Bwana mwenye. Nyiri torero araje. Atakufa huko chini. Walikuwa waamini walimfuata Yesu sasa wana kamili Amen Uzimu na kozi chaha unajua mtakitenda dhambi
Uzubesha? Unadanganya? Ikiganza cha Satani kiga kupita kumwenda ubukwi. Na kitanga cha Satani kiga masena matorotoro. Ina ambaye inaja uchafu yote. Wagambana? Ukitetana? Akazana mayezi na maranzi. Analeta uchafu. Akakupita kindi kizinga hano. Basi anaweka uchafu. Biblia inavuga. Biblia inasema. Wazezi torero. Atalitakasa kanisa. Wazongishira lirgera. Atalipeleka bila mawa. Atagira umugayo. Bila mawa. Bila kunyanzi. Bila kunyanzi. Imesafishwa. Yogeshwe. Kwa damu ya mwana. Maraso ya Yesu Kristo. Nono tekereza abantu bari nimbano omenda. Basi ukifikiria watu ambao kinyoma tatuaje yuzi umenda tukaulimba nano tunaimba tukiwa hapa kama kuimba na shetani anaimba tunaimba na shetani anaimba amen. Bwana asifiwe. Biblia inafuga. Biblia inasema. Mbabo yamenyekera. Ndio wajua kitambo. Ngo yarabatsindanisha. Hao amewashindana. Hao yatsindisha. Ndio washindania. Haleluya. Ngo yarabatoranisha. Hao amewachagua. Niki yabatoranisha. Jeni nini amewachagulia? Niki yabatoranisha. Nini amewachagulia? Yabatoranisha kuzara kubwa. Aliwachagulia kuwa wali. Yabatoranisha kuzaba baragwa. Aliwachagulia kuwa wali. Bazaba baraga ni mwana Kristo. Wale wao ridi. Biblia inafuga rero. Biblia inasema. Ndio nukoreo. Ndivyo hivyo. Mtu baragwa. Sisi ni waridi. Tunabaraganwa na Kristo. Ni waridi pamoja na Kristo. Haleluya. Nicho kituma. Ndio sababu. Ndio tumaradira. Yale tunayapigania. Yale tunayapigania. Tuturiana kubiri mwisi. Yale tunayapigania. Ngozi mutima kubiri heshu. Basi tufikiri aliyo Biblia inafuga. Biblia inasema. Ngo tuzohabwe wa murage. Basi tupe uridi. Utabasha kubona. Ambao hawezi kuuza. Ya. Niba kubesha ko byari nzira yo kugaburira abana ikiba kudanganya inaweza leta chakula watoto wale nibi nzira z'umwijima zovamwe impamvu y'ishuri nzu yabandi basi njia za giza zikiweza kutokea malipo ya nyumba rent kuvuga ngo ntacho Zakayo baratsindwa imbere ya Yesu basi Zakayo hangeshindwa mbele ya Yesu ariko Zakayo yabonye Yesu lakini Zakayo alimuona Yesu aravuga ngo niliye munyanganya nitamurudishia mara aravuga ngo wonarenganije nzo mugarurira nitamurudishia mara hine aravuga ngo nzo mugarurira byinshuro zine Zakayo alipata wokovu wa kweli. Bwana sifi. Amen. Zakayo alipata Yarafti baraza rimwe hano irindi majimazuri irindi gidurai baraza moja huko huko town de gidurai maji yarafti baraza anga na baraza hili atano tano aravuga ngo Yesu akasema Yesu iyanje nimwe akasema yango ni moja zindi zine zingine zote ni zabandi hizo ni mezi nari mfite ama telefone nane nilikuwa na simu ine iya gatano niyo yangu hii ya tano ndio yangu hizi zingine zote ziheze benesu nitazipa wenye nari mfite intebe zitabari nilikuwa na ziti ziheze benesu nitazipa wenye nawe Yesu aramubwira Yesu akamwambia nguru umwana wa Ibrahim akasema uyu ni mwana wa Ibrahim agakiza karatahamu ukovu itakuja kwako umwana w'umuntu mwana wa Mungu yaje gushaka icyazi amekuja kutafuta kilichopotea yaje gushaka icyazi alikuja kutafuta kilichopotea bila yavuze Biblia inasema ngimana yarahiye Mungu amesema ngoko batazinjira mu buruhukiro bwa hawataingia kwenye pumziko kibazinjira hawataingia kwenye pumziko la rija mungu ryumva aliposikia neno hili sisi kwa kwa mbere tuliganiriye sajue kama ni mara kwanza yarantangaje cyane yeye ameshangaza ria narinzi alikuwa amefikia narinzi ngo kwisabato ni kuwa gatandatu alikuwa anajua siku ya sabato ni siku ya narinzi ngo kwisabato alikuwa akijua juma ngo ni ukeye na gatanu ni ubwo nyine ngo guhera ni posho ryose kugeza bwije ni hapo juma mose narinzi ngo ni kwisabato akajioni hapo yeye alikuwa anatoro sasa kibuka nitege ko rivuga ngo kumbuka siku ya sabato itakase akamenya nitege ko rivuga ngo ibuko ngo ziririza umunsi w'isabato uziririza umunsi w'isabato no ngagira ngo isabato kwa ni kwa gatandatu basi akazania sabato ni juma mose nzagwishurwa vuye ku mwami wacu basi akaja kufunurira mina ku sabato akajwa sabato atari ni posho habana si sa juma mose ni posho iringiri tuzi siku juma mose itunaje umunsi wo gutipura umunsi wo gutima fresh siku ya kulima ni umunsi wo kumesa amahusu yose abaho zote umunsi wo gutsinda ibishito ni siku ya kuangusha ni kubaka mafuru no kuyatuka ni kuchoma miti na hizo vyote asabato hakuna sabato hapo hakuna sabato hapo abayuda babwiye Yesu wayahudi wakamwambia Yesu ngo abigishwa bawe wanafunzi wako ngo ntibaje baziririza sabato wao hawaheshimu sabato kuberiki kwa nini kwanza nawe pia nawe byawe ntibyumvikana mambo yawe kwa yeleweke ngira abantu ngo nibikorere uburizi ku sabato unawaambia watu wachukue kitanda siku ya sabato iyo umwana wima ungekuwa mwana wa bawo ba sabato ungeheshimu sabato iyo umwana wima ungekuwa mwana wa Mungu uba uba ungeheshimu sabato sabato kwebwe sisi twabigishwa ba Mose sisi ni wanafunzi wa Mose kwebwe sisi
turabigishwa ba Mose sisi ni wanafunzi wa Mose ijambo ry'Imana rirafuga neno la Mungu linasema usiwe na miungu mingine ukagira niki usiwe na miungu mingine yakane rirafuga yatisi nasema sirizu Mose wa sabato uikumbuke siku ya sabato sirizu Mose wa heshima siku ya sabato kani ngo ni wicari mwe yose zobuyisha na ukiharibu moja mwaharibu zote Yesu arababwira Yesu akawambia ngo mwandyarya mwe kwabya nyine wanafiki Matayo 3 some hefo Matayo 3 soma hapo arabwira ngo mwandyarya mwe kwabya nyine manafiki ngo mwirirwa murondora mu byanditswe basi munaendelea kusoma katika maandiko umugenzi rike warene walikuwa na vitabu nyingi msafiri rike waeni wokovu kushukuru na zingine zote maisha ya yongicho wanaweka mambo ya kabera huko wanaweka vitabu vingine vinyingi mambo wanawekelea mambo mengi kani ngumsoanguro bakagenda na King James bana njana King James risego basi mtanachukua mzigo mzigo kabisa Yesu yararimukia Yesu alikuwa hivyo haleluya Yesu yaravuze Yesu akasema ngoninyi ni barua iliyoandikwa alivuga mwebwe mrudi yako kulitwa hawe Biblia tuliyopewa ngara ya makaratasi hii iliyoandikwa si kwa wino bali Shangilie ni Yesu. Ayayayaya. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yes! Yes! Ivjo. Hayo. Ivjo. Hayo. Tibyanditswe ku karatasi. Hayijandiko kwa karatasi. Ngo byanditswe n'umwuka wera. Imyandiko na Roho Mtakatifu. Bisate by'umutima. Katika myoyo yetu. Biblia nyayo. Biblia takatifu. Ya ku mutima. Biblia kamili. Bitakutuma na wibi yavuze. Yo Dabuda kasa. Amen. Ngo nabikije imali wa kana lolo. Ku mutima wanje. Katika moyo wangu. Ariko Biblia ni gitangaza baba. Biblia ni jambo la acha. Biblia? Biblia. Muzi Biblia bakechu. Biblia hii wa shosho. Yanditswe imyaka 1500. Imeandikwa miaka 1500. Abapfumu na bakonikona banzi na baroma. Waluzi na wengine wote. Abahanga abacumi bakera. Wengi ambao ni wengi. Barayishize ngo bayimare. Walikusibia yishe. Iramenengana. Lakini kapita. Barayikurikirana. Wakaifuata. Bafata nyundo na mabuye. Wakachukua nyundo na mabuye. Bakondera kurutare ngo bayirangize. Wakagonga kabisa yishe. Ibirangira twaganya. Kaendelea. Yambukiranye ibinyeshana. Kaendelea kwa karma. Ikaendelea kwa sote ikaendelea kona pili hata 2000 sina Yesu ni Yesu Yesu ni Yesu Biblia ni Biblia ni fumbe kwa imani yeye ni pumzi ni pumzi la Mungu Biblia vuko byanditswe byera byose yemandiko matakatifu byaho metswe nitabasha kubisha byameandikwa na sio asiye tanga ya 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 haleluya bagaza tugira mu kirambi walikuwa kitwambia huko wala bantu yakabe ngwa fimwe ni lakini kani ngoma ukakufa hayo mambo kukapona hayo palikuwa na mwana kondoo mwenye kiu mari mwana ndama mwenye hazai hayo yameisha haya makuru ilikuwa ni story kwanye na rwifuga wengine walipigana na simba hayo mambo yakaisha lakini kuna habari Yesu yarafuya kufa azuka kufuka ari buryo bwikomeye kuma kwa baba haleluya shangilie ni Yesu amefufuka tuzine amakuru yinka twagiraga habari za ngombe tulikuwa nazo ya mitenga nki 10 na zingai hafi kuna ngombe kama 10 na ngapi hivyo hafi mirongo karibu 20 hivyo hana hata ni story. Kera makuru yarashize muri. Hiyo ni story. Ubitekerezo n'umubwenge yararangiye. Kwa fikra zibe imesaulika. Ana baki na habari. Yesu yarafuye razu. Yesu amekufa na kufufuka. Yesu yarafuye razu. Yesu amekufa na kufufuka. Yesu yarafuye. Yesu amekufa na kufufuka. Bwana sifi. Amen. Ah. Oi. Amefufuka. Aya aya. Yeye hakuna jambo ambalo linalomhuzunisha. Kimuvuga utumwa avuga ngo yaragiye. Ikiwa mhubiri anaenda naye akasema umefika akifika Ulaya. Mugore mwezo munaganiriye na madame. Akasema mimi nimezunguza na madame. Kwa hanu ngo munana umudepite umwe. Alisema alikuwa akaona. Ukandi ngo mulio mulio utuma twagize ngo habaye mbitangaza. Ama maombi hiyo kutendeka kama ajabu akasema nasema nasema. Urinde kwanza. Wewe ni nani? Urinde mutwibine. Wewe ni nani ambaye unajitambulisha kwanza? Ni kovu mbigaza. Je, una kovu lake? Una kovu? Hali chumu yomo mvafugira.
Jeuna mukuki ugafu. We mwana wa mundu kizisa. Nuwewe umedanganyika. Umedanganyika. Yangombe. Yangombe wali nande. We mwana wa mundu wakizisara. Uko yikumbwa na bandu. Yangombe ntizashize mu materaniro. Yangombe haijaisha. Zinachahari mu wanyamasenge. Bado ingali kama kanisa. Akasema vile wameomba masaina. Watwari mbaraka. Tulikuwa kwenye nguvu. Kwa sababu huwa. Tulikuwa tukipepeta. Ninavuga. Biblia inasema. Bwana asifiwe. Ndio sababu kwa mjio wote. Mwanzo yote. Kristo. Kristo. Tunaweza yote. Tushobos kwa sababu. Katika ya tutu ya emba nguvu. Na Kristo mbaraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imirimo siyo wakoze. Kazi si hizo mesifu. Imirimo ya Yesu. Ni kazi za Yesu Kristo. Kutunga ni mjio Yesu ya kose. Njili ni vile Yesu amefanya. Wewe nturimu. Wewe haupo. Wewe nturimu. Wewe haupo. Ushinde wewe. Wewe ni nani? Bwana sifu. Bwana sifu. Ba Yesu ni benshi. Ba Yesu ni wengi. Ariko kibatandukanya. Lakini tofauti. Ni nguvu zo muri wafu. Ni kovu la bavuni. Ah! Bwana sifu. Bwana sifu. Kandi nguvu zimberere azaza zikiriho. Kandi abacunguwe bose bazazi. Bazazinezererwayo. Wewe si chuma hilo. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Bwana sifu. Bwana sifu. Ndio. Oh, Bwana sifu. Bwana sifu. Yo kamera ya dutema pasteli. Basi. Toto kama tu mtu ngo zarwanje kanisa kwera kwa tatanze 10,000. Ah, mtu anapigana kwamba hajatoa 10,000. Wundi atanga 3. Mwingine akitoa 3,000. Kwa tanga za muhamagara ngwe sabana barakomeye. Basi tukifika nyumbani mpigia watoto wako salamu. Usare mwana wawe joli ngontani mero ziwe ngiri uyo ni chuki. Nikamwambia mtoto wako sina sana nyina. Ili basi ashikie. Nipe namba za Joyce. Nipe namba za Joyce. Uza mkunda kuri. Ni basi nampenda sana. Yego tukumvako niyo twichaye mumago. Sisi tunasikia ikiwa tunakaa. Sisi tunakina maana badamu. Tunashauriana na maana namba. Kwa zarwanje kanisa. Flani hana shida yote. Mtu mkuona kule envelope. Haujaona katika envelope. Nikambabwire. Acha niwaambie. Kuba kikanisa. Kujenga kanisa. Hahuhuye ni faranga za. Hakuna mali zinapatana pesa zako. Ni vitu vyavuye muri bank. Haijapatana na mambo ambayo yametoka huko kwa bank. Kuba kitorero. Kujenga kanisa. Kanisa. Kanisa ni lile ambalo Mungu amejenga. Ni Yesu yubatse. Ni kila ambacho Biblia inasema. Mwiyamu imana tariyo yubaka. Ikiwa Mungu si amejenga. Yubaka wa wajina kutari. Watanya wajengaji wanafanya kazi bure. Ni wa mukozi umuhanga we. Ikiwa kuna fundi start. Yena ni fundi start we. Fundi start. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ya. Ngo kundi kanisa. Wanapenda kanisa. Biblia ni yivuga ngo tukundi kanisa. Biblia ni wapi nasema tupende kanisa. Kristari zahan. Labda Biblia zahapa. Biblia inavuga ngo mkunda wagore banyu. Biblia inasema pendeni wake zenu. Mkunda wagore banyu. Pendeni wake zenu. Hicho tu. Ni hicho. Nikikundanira ntuzobona Yesu. Na ikikushinda utamwona Yesu. Kanisa ulikunda ntarikunda ntuzoburi. Kanisa ulipende usipolipenda utaona Mungu. Ese ni kwa message? Ni hivyo. Enyi waume mfanye nini? Baba mwingine. Wapendeni mukunda wagore. Nicho hiyo ndio bibi alikunda. Lakini kusema analipenda. Ni yeye bivuga ngura alikunda. Ni wapi mahali kuna sema unalipenda? Mukunda wagore ba. Pendeni wake zenu. Niko kusenga kwani kutazagira inkomo. Hapo ndipo maombi yenu haitazuliwa. Sasa mukabikagira kuma. Na itafika mbele yangu. Ngo rifitu wali kunze. Kanisa lina yule mali yake. Akaryitangira. Basi hata akatoa maisha yake. Ari bunzemo. Na yule yumo kanisani mwake. Ni bunzu w'intare. Ni kama simba. Ni wenyira ryo kumanywa. Huyo ndiye mwenye kanisa mchana na usiku. Kanisa lake. Wana Mungu wetu. Limejengeka juu ya mwamba liko imara. Alitengezuki atambua inyeshe litadumo. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Salomoni yubatse mwene Dawidi. Sulemani akajenga. Yagira kubwenge kazi kufuka. Alikuwa ni mwenye hekima wa aja. Itabaho. Mbayo ni wa aja. Yubatse rusengero. Akalijenga hekalu. Imana igomorora imitima y'abami wa mugose. Na Mungu akafungua mioyo ya wafalme walio kando. Ama republika gira fundraising. Na wengi binchi wakafanya fundraising. Bari tanga kuvana abaho. Na wakajitoa ya bararyubaka. Wakajenga. Bararyubaka. Wakajenga. Musi baritaha. Basi siku ya kuingia. Akabira Salomo ngo sinzaba Mungu akamwambia sitaishi kwa kanisa hili. Sitaishi hapa. Nimai
Bwana safi. Umuntu mwarabwirije aravuga. Mutumoje akabira akasema. Ngo kuri kuri mu mitima y'abantu. Ukwere amahuko moyo ni mu watu. Ngo koje abona beshi bose bamateranije. Na ukiyenda zarandi watu wandi ngaba bose kuja kwa kuwa. Abo bari byukuri. Vile walivyo. Wo bisora kabishira. Basi ukiondoa hayo mambo. Haraboza bambaye nka abayisilamu bagasigaza imbono. Wengine wanaweza vaka kama hawaishi. Changa wenda bagahitamo kwirigwa muhira. Ba aho wachagwe kushira. Bakavuga ngo bari baduhamagaye shauri moyo. Basi wanasema tu wame. Oni twirwa na famiye. Hapo ni uko ndiko. Ari gutinya kubibari mu bigaragara. Hivyo ni kogopa. Ari ko biri navuga mu kitabo cy'ibyashuwe. Kwa mitondo mitumbe. Yohana mabonye kuti imbere ye. Yohana kanguka mbere yake. Mamasoye yasaga nibirimo ibyumuriro. Na macho ari ku. Macho kama miale ya moto. Kama ni wasatuma yitegereza basi anayangalia anajua yaliyo moyoni mwetu anajua yale ufichoni kaficha yale ufichoni Daudi akasema Mungu uzotatu mutima wangu ukaniangalia moyoni wangu basi uangalie kiwango changu uangalie mimi unakongangena moyoni wangu Mungu wangu Yobu yarafuze Yobu akasema ngo niba narachumuye kiwa nimetenda dhambi niba hari cyaha nakose ikiwa nimetenda dhambi bakavuga ngo Yobu yakose icyo basi wanasema Yobu amenye nimetenda dhambi aravuga ngo ndakabiba akasema ni pande harura abandi na wengine bavuna ni neze birayi ni kipande abimari ama vyazi wanabe ni kipanda vyazi maadui wanachukua ni kibigega basi ni kiweka na moto uchome aravuga ngo niba narakose soma ikiwa nimetenda dhambi na nife ubukore washe na mke wangu nachukuliwa na wengine nachukuliwa na wengine aravuga ngo nzakomeza kubitunga Kasema nitaendelea kwa mama mimi. Usiza kuna kumtimu ndege kitu. Na moyo wangu utanishtaki mambo mengine. Kwa siku zangu zote za kuishi. Na mtima wangu uzashinja. Moyo wangu utanishtaki. Mtu mabili vuga mkitaba cha. Ndio sababu Biblia inasema. Ndio mtaki mtima yote. Ikiwa moyo yako. Bwana sifa. Ndio mtaki mtima yote. Ikiwa moyo yako. Tina huu mwanzo wewe. Ikiwa moyo yako utanishtaki. Ya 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 ya. Ba Kristo. Wa Kristo. Abantu babunganye amadeni ibintu bitanze mu paruwasi yo basengera. Watu walihama wakija na madeni ya kutoka huko ambapo walikuwa. Sasa tazinte bahanda rachayizenguka. Ali toma kiti huko na akahama na deni hiyo hata natembea na. Abandi babwiye abandi nzokohereza $2 kumwisho. Mwingine akasema nzokohereza $10 tumtapika. Biblia inavuga. Biblia inasema. Inavuga? Biblia inasema. Ngo yewe mtu usezeranye byo utazasohoza. Wewe ambaye unayo hadia yale ambayo hautatimiza. Ngoza wibuka kwa malaika wakure biteka ryose. Kumbukeni kwamba malaika wanakuangalia siku zote. Ngo guhiga muhigo tuhiguri. Baba ukusema na usitimize. Basi usiseme ndio mzuri. Zumuntu anajua mtu Ashize imyaka 10 nayigeze gutanga ibihumbi 30 y'amarundi twa tugura sente. Ali toa 1030 za marundi walikuwa kinunua kiboti. Yeye ndiye alikuwa mwekazi mtugazi. Alishinda kutwa pastor alishuzara kutwa. Alilipisha hata pastor karipisha. Ukazimisi ideni rachari limo. Hata saa hii angali na deni hili. Alimkuru mwana meza ni revera. Anakunywa meza akiwa reverend. Yisengeresha kukindi. Basi alijiongezea deni. Deni haijaisha. Yesu afikuse. Yesu yuko karibu kuja. Tuzamure beshama sasate. Dufitija. Yesu gazugaruka. Aje kwimingoma ye. Tuzamure beshama sasate. Yesu naza tuzomubwira iki? Yesu akija tutamwambia. Ngobagi wijambo ngiryo twabi. Na walihubiriwa ariko ntabwo ryabagirimo. Lakini haija kuwa na maana kwao. Baranga barapfa. Na wakafa. Babonya winyanji chikamo. Babonye yankinge umuriro. Bagibyo kurya byo mwijuru. Ariko yanga winyanji.
Gitangaza. Ndajola ajabu. Uzigitangaza. La ajabu. Bamaze kurya manu bahaza. Walipokula manu na kushiba. Wabwira Aroni ngo nabaremere kigirwa manu. Wakamwambia Aroni na watengeneze Mungu. Iruhande rwa manu. Karibu ya manu. Basenga ikimasa. Na wakaomba miungu. Baravuga ngo wakimasa. Wakasema engo. Ni wewe Mana yakoze bitangaza. Wewe ndiwe Mungu umetenda maajabu. Ni wewe Mana yadukuye mu gitondo. Wewe ndiwe Mungu umetutoa Misri. Wewe ndiwe umetuokoa katika mikono ya Farao. Ngo babwiye ijambo ngiryo twabwiye. Na walihubiriwa neno kama sisi. Na mari jambo babwiye ntacho ryabamara. Na lile walilohubiriwa lija wasaidia chochote. Acho ryabamara. Habaja saidiwa chochote. Wana izira eri wulimu mwiri wa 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 wali bebe jwa mizi yuwi yuwi wa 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 imi ye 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 tomu wa ye zuza mizeto ali wujo duniani dumani mwajidani Ayo waya wali muna musa ni mwema ato wabiga Ali yo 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 Ye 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 Uwango una uwa la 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 Ye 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 Uwa wa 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 Tukimbi Wake Yesu Tukadu wuzu mizidu uwa Uja duniani Bwana sifi. Yesu. Yesu. Bari bafite ama Biblia. Walikuwa na Biblia. Bazi agatiye. Walikuwa na Biblia. Bahengamye ku Sabato. Walikuwa kitembea hivyo. Wakamugira ngo iyo umwana w'Imana. Wakamwambia ungekuwa mwana wa Mungu. Ubuzi byanditswe. Ungejua maandiko. Iyo umu w'Imana. Ungekuwa wewe ni wa Mungu. Uba ubahani iposho. Basi ungetisa. Uba ubahani iposho. Ungetisa Sabato. Yesu arababwira. Yesu akawambia. Kiyabita mazina. Hajawaita majina. Kiyavuga ngo Gamariel. Hajasema Gamariel. Kiyavuga ngo Ana. Hajasema Ana. Kiyavuga Kayafa. Hajasema Kayafa. Kiyavuga nabandi. Hajasema na wengine. Ababwira iryo bari mu mutima. Akawambia yale. Ababwira iryo batazabitwa mu paruwase. Akawambia majina ambayo hawajaitwa. Ababwira Imana bita. Akawambia vile Mungu anavyo. Arababwira ngo mwandyarya mwe. Akawambia enyi manafiki. Mwandyarya mwe. Enyi manafiki. Muzobonishana. Ole kweli. Ngibi bihembo bya. Haya ndiyo malipo yenu. Mwirirwa murondora mu byanditswe. Basi mnashinda mukifungwa Biblia na kusoma. Mwibwira ko muri byo mufite ubugingo. Na mnajiambia kwamba mna uzima. Na marango mwanze kuza hondi ngomba ubugingo. Lakini mmekataa kuja mani nilipo ni wapo uzima. Ni Mungu Imana yashiriye kubiponga na uwizera mara soye. Yeye amesema ukiamini damu yake. Huyo ni basi upate uzima milele. Na uzima wa milele. Muri Yesu. Ni ndani ya Kristo Yesu. Wewe si chuba hiyo. Tumpe Bwana utukufu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ah. Ah. Mugomwera vuze wili yarukundondo. Mzee mmoja akasema huko. Msengere ku pastori. Wamwombe kwa kuwa pastor. Ngo ndakene kubwiriza. Yeye hataki kuhubiri. Ibindi birebire. Na mambo mengine yote. Ngo ariko na wili gozina ryichuba hiyo ngo azorifana. Lakini na yeye akufa akiwa na jina hilo. Basi afike hapo. Ngo bizoba birangi. Basi maneno yatakuwa yameisha. Kumbe safari bado. Na urugenzi rwari rugi. Kumbe safari bado. Urugenzi rwari rugi hari. Tunatakiwa kwanza kuingia ndani ya Yesu. Birasaba ko twinjira muri Kristo Yesu. Waliyo na Yesu ni matajiri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bora mbiye ba Roma. Bora kaambia wanu wa Roma. Hata na maparuase. Wanao jisifia kwa makanisa. Kasema hapana. Ukonone ho. Kasema ni sasa. Bali muri Kristo. Waliyo ndani ya Kristo. Hata kama zachirwa. Hawatahukumiwa. Abari muri Yesu. Waliyo ndani ya Kristo. Ni muri Yesu. Zibera. Ni muri Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ya Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Muri Yesu, muri Yesu. Ndani ya Yesu, ndani ya Yesu. Muri Yesu, muri Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wa Kristo. Wa Kristo. Kuingia muri Yesu. Kuingia katika Kristo Yesu. Yesu yarabwiye. Yesu akawambia Ngo niba mwarageze mu Sabato.
Kiwa mmefika kwa sabato. Niki kikibaruhishi. Ni nini ndiyo inawasumbua? Niki kikibaruhishi. Nini ndiyo inawasumbua? Isabato itukuburuhukiro bw'Imana. Na sabato inaitwa pumzika. Arabwira ngo uruti sabato. Ambayo ni zaidi ya sabato. Ari hano. Yupo hapa. Uyu muvugana. Uyu ambaye mnaongea naye. Araruti sabato. Huyu ni mkuu kuliko sabato. Uyu. Huyu. Araruti sabato. Ni mkuu kuliko sabato. Ngo mara yababwira. Na akawaambia ngo icyo mwita sabato sicyo kile ambacho mnaita sabato si hivyo none muravuga ngo mwaruhutse sasa anasema mmepumzika muraye mugirira impfubyi n'abafakazi nabi basi munawatendea mayatima na wajane vibaya mu mitima mioyone murarushye mnachoka ahindukira numwe murabo akamugeukia moja aramubwira akamwambia ngo ingunzu zifite imyobo mwe hawana mahali biguruka mu kirere ni ndege wa anga byari basi wana warangiza ngo wageze ku isabato isabato unasema kwamba umefika sabato turana runguruki haujafika wageze mu munsi turagera mu isabato umefika kwa siku lakini haujengea kwa sabato kile ambacho unaita sabato Yesu niwe sabato Yesu Kristo ndiye sabato abishiye muri Yesu walioingia ndani ya Yesu watu imitwaro yose hawa wamepumzishwa Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Umuntu umwe ngo yarari sinzi kwa rukuri na gatekerezo cyangwa ubyarabaye. Na mtu mmoja sijye kwamba ni kwenye story. Yera tashe ni modoka arageze kure yiwabo. Ali kwena na gari akabara na kwao. Akapatana na mama aliyakuwa na kuri. Ugari bwije. Ili kwa ni masaji woni. Ngo navuga tu mukecuru ndabigira gute. Akasema uyu mama tafadhali. Wagari kimodoka aramubwira ngo mukecuru injira. Akamwambia mukecuru ahita injira. Ahagarara mu modoka ari muri kapu mama huyu akasimama huko nyuma akachukua kuni hiyo agishira ku mutwe akaweka kuni kwa wa mugabo ule mzee ahita iwega muri kabine kule ndani ngo banyurinzira rubanije hafi hafi yo guwe nanguka mu manga ngo bagakata amakumba bagakata ibigonzo wa mukecuru kiba kingwi mama na kuni akazagira uko kaenda akifanya hivi na kuni kiba kingwi ngo araruha kuruta mbere basi akachoka kuni no rero Ngo bagiye kugera muhira walipokaribia wa mugabo ngatangira kugabanya muvuduko se alipopunguza ngo itegereze muri retrovisere akangalia kwa kio ngo abona wa mukecuru yarushe cyane gusuma akabona mama mecho ngo aramubwira ngo mukecuru nakugira ineza ingana gutya yusa akamubwira mama nimekutendea wewe akakubwira ngo injira mu modokari basi nipo kumwambia winge utarambika umutwaro wawe kwa nini hujaweka mzigo wako chini wa mukecuru ngo byaramugoye we yatekereje ngo mama kacha kugera mu modokari konyine kurampagije basi sema kuingia kwa gari na tosha ngo aramubwira ngo mvira mu modokari yanjye akamwambia toka kwa gari kandi sizongera kugwa lift na mara tena sita kusaidia wa mukecuru yaguye aho mama kanga tiongeye guhaguruka kubera ko ari yarushe gusumba cyane kwa sababu alikuwa amechoka hakusimama hapo Yesu Kristo Yesu Kristo yaraje asanga twararushe alikuja na akakuta tumechoka aravuga ngo mwese barushe n'abaremererewe sima njoo nyote ngo ni muzi wanje naje ndabaruha nami mje ndabupumuzisha Biblia iravuga Biblia inasema ngo yari indogobe y'inyamaboko alikuwa ni mwenye ponda mwenye nguvu ngo yatemishije umugongo no kwikorera imitwaro alizoya kutwa ngo yatibutse mu ruhongoro rw'intama alifika kwenye zizi na kondo wahamagara zose uko zakabaye basi akabayita wote vile ngo Yesu arazara zikorera na Yesu akabatukura Yesu araza yikorera ibivumo kaje akachukua alana yikorera ibyaha akachukua zambi none sasa Turacyagira abantu bagenda na marandevu ya mu matelefone ya. Kuna wale ambao wanatembea wa turacyafita abantu bafite ibinyoma muri email. Na wengi wakona turacyafita abantu barara bayomboka mu bagore n'abagabo bataraba. Wengine wanatembea usiku kwa turacyafita abandi bibye babeshe bateranye. Wengine bameshe bamarango bageze mu materaniro. Basi wamefika ko kimuragera mu materaniro. Hamutafika kwenye abishiye mu sabato. Waliyoingia kwenye sabato. Bararuhutse. Wamepumzika. Bageze muri Yesu mwana we. Wamefika ndani ya Yesu. Bibiliya Biblia inasema ngo nukorera bari muri Kristo Yesu basi walio ndani ya Yesu Kristo ndateka bazacirwa batahukumiwa te Yesu aravuga Yesu akasema ngo abumvise ijwi ryanje waliosikia sauti yangu ngo nibo kandi bazaryumva hawo ndio watasikia mara ngo bwazoza hamagara atakapokija kita ngo barasinzira ariko bazamwumva barasinzira lakini watamusikia bazamusanga Yesu na watamukuta Yesu nanone na sasa uracyafite imitwaro ku mutwe bado ngali na mzigo kichwa kandi Yesu yarashe na Yesu amekuja Uracyafite imitwaro ku ngali na mzigo kicwani imizigo bado ngali na mzigo waravunitse umechoka waravunitse umechoka umechoka yo kwa Yesu mokozi unayeteswa rohoni bwana sifu bwana sifu yo kwa Yesu mokozi unayeteswa rohoni mwino kuri Yesu mwino Yesu aguhereza amahoro atangaje yo kwa Yesu akupea mwino Yesu aguhereza amahoro yo kwa Yesu akupea amani twatinze reka turangise umusirikare w'umukomuniste maskari moja mu gitabo cyitwa ngo ni kuteswa kwa ajili ya Kristo igitabo kivuga ngo kuteswa ku bw'ubuzima bwa Kristo yaravuze ngo umusirikare askari huyo
Nguo mugabo witwa Richard Wanda. Mbaye naitwa Richard Wanda. Ngo yasanze ari magurana n'umugore bana niwe kumvikana kuwe rurimi. Wali alikuwa kinunua na lakini harudi wana kwa sababu ya fasha kugira ngo bagurirane neza. Richard akasaidia yuko ngora vuze bimuserikana vuze. Ngora huza bararangiza. Richard ngo arangije. Bas Richard ngo gambirira kubwira uwo musirikare ko Yesu yapfuye akazuka. Akakusudia kumwambia sasa. Watekereza wahera kandi abasirikare arabicanye. Bas ali angalia mara Tanzania. Ngora musaba. Ngora mbira ngo se musirikare. Akamwambia askari. Ngo ndiwoza ngo dusangire kumanywa. Je hawezi kuja tutengee mchana. Umusirikare ngo byaramugwa ari kwagize aremere. Na askari ilikuwa. Ngora mbira tugende muhira. Ngo bageze muhira. Ngo barindiriye ko bahisha. Karibu wangoje chakula hiyo. Waita sokorora Biblia. Akachomoa Biblia. Wahera muri Matayo 13. Akaanzia Matayo 13. Ngavuga makuru y'umubije wasohoye imbuto. Akasema kwa sababu ya kupata ajali ya migane. Ngo bageze muri Pasaka. Akafika kwenye Pasaka. Umusirikare ngo arafashwa. Arasamara. Akaangalia sana. Ngavuga ibyo urupfu rwa Yesu. Akasema kifo cha Yesu. Wa musirikare ngo arahamiriza. Askari akapiga uwo mugabo yaravuze mtu yakasema oyo yumvise umusirikare agongera akasema amepiga wagera kumubabara wataragera yibwira ko yakijije akakwenye uzuri kama umusirikare yababashwe n'urupfu rwa Yesu alipozunisha na kiyamiriza ku ijwi rya mutangaza akapiga kwa nduru sana sana akasema baba ega bantu babagomewe je watu ambao si wazuri mimi wanje wewe ambao wamemuua bwana wetu Yesu Kristo bwana sifi Richard ngoyongera gusoma Richard akasoma kuzi milimo ikuzimu akasema kazi za kuzimu afudia paradiso yabera akasema paradiso atakatifu akasema wagera kumusuko wa Yesu alipofika kwa usiku musirikare ngo yabahaguruka askari akasimama ngo aravuga ngo jamani bwana wangu yupo aravuga ngo ye nshuti yangu aravuga ngo mwami wanje araha akasema bwana yupo bwana yupo uko biri kose bilivye vyote hayijali hayijalishi uko biri kose uko biri kose mwami wanje bwana wangu yupo warangize ngo aravuga akamadi na aliposema mbega narinzikiwe akasema nilikuwa najua ngo ntazu wamfiria kanzu kila basi nisipojua niki narinzi mu buzima ni mambo gani kazi yesu akazuka nani sipojua Yesu aliyokufa kazi Yesu wapo yakazuka nani sipojua Yesu aliyokufa ya kazi Yesu wapo yakazuka kama sijajua Yesu aliyokufa na kufufuka uni mgore nawe mke mmoja mama ngo baramuhaye musirikare ngo naje kumwica ngo mutiburira mu kinogo bazabikiramwa bandi akamwangusha kwa shimo ambao wana wao watu ngo imbunda na askara kanyosha baramugira ngo vuga ijambo rya nyuma Israya yake ndabwo birarangije sema neno la mwisho wa mugore ngo bamutuza imbunda walipomonyesha silaha ngo ahindukira na wa musirikare akagukiana askari huyu baramubwira akamwambia ngo Yesu yarafuye arazuka Yesu amekufa na kufuka none ngo aragukunda cyane sasa nakupenda sana wamusirikare ngo aramubwira askari akamubwira ntabwo ari ibyo nkubajije njya kwambia hayo vuga ijambo rimwe na jambo yawe rya nyuma neno la mwisho we ngo yagiraga waricabwira leta haricatuma mu rugo haricabwira abana ngo yongera gusubiramo akarudiriye mara ngo yuzuye umunezero bwana fratele haleluya bwana sifiwe bwana sifiwe ah ariko mana yaje mungu wangu urupfu rwa bakristo kifo ya bakristo namase atevye mu wapagani ngo bashibuke mu Yesu na ni mahali ni mboleo ambayo wapagani wanajua Yesu to andore mu gufanti yabo byuke njali kwa nini watu wanakufa lakini hakuna uamsho sijue wamekufa akiokoka ariko mfunishiza bakristo wafuye lakini kifo cha bakristo namase atevye ni ngo bataramenya Yesu bahite bashuka ili wale ambao hamjui Mungu ngo bahimbaze umukiza wao wachipuke mara moja na wamtukuze Bwana rantangaje umugore meshangaa kwa mama huyu ngo yongera kubwira wa musirikare na akamwambia askari ngo Yesu yarapfuye arazuka kandi aragukunda cyane akamwambia Yesu amekufa na kufufuka na wa musirikare ngo byaramuganganya araruha askari huyo na alishinda na mbwira ijambo rya nyuma akamwambia niambie ngo yongera kumubwira ngo ntari nifite ukwiye kukubwira ko Yesu yapfuye akamwambia sina jambo lingine isipokuwa kwamba Yesu amekufa na kufufuka na anakupenda kandi ngo aragukunda cyane na anakupenda sana Yesu aragukunda Yesu anakupenda sana Yesu aragukunda Yesu anakupenda sana Yesu aragukunda Yesu anakupenda sana musirikare ngo aramubwira askari akamwambia ngo va muri uwo mwo akamwambia ondokeni kwa shimo aramwira ngo genda uzohura n'abandi batarishye basi nendele utapatana na wengine Nemeye Yesu ngambere umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ndamukubali Bwana we mukozi wa maisha yangu. Ndamwemeye Yesu. Ninamukubali Yesu. Ndamwemeye Yesu. Ninamukubali Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Habari njema ya furaha duniani hata mbinguni. Watu wote washangilia kufufuka kwa mukozi Yesu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Yesu. Yesu. Yesu aratangaje cyane. Yesu ni wa ajabu sana. Yesu. Yesu.
Ejo rakana naza mvuga hari reka turangirize kuri ako. Acheni zungumze jambo ni Lord sema hapo jana. Abinjiye muri Yesu bararuhutse. Walioingia ndani ya Yesu wamepumzika. Nibuki beshi. Ikiwao ni mdagani. Kurigera winjira mu isaba. Haujaingia kwenye sabato. Niwa warasize utanze nkitaratashe nturigera winjira mu isaba. Ikiome toa ngome na ujenga kwa lakini haujaingia kwa sabato. Abinjiye mu isabato. Lakini walioingia katika sabato. Arakingiranwe. Hawamefungiwa. Yesu aravuga ngo ndabapfunyitse mu biganza byanjye. Yesu akasema nina washika kwenye vitanga vyangu. Ngo ntawubasha kubavufuma. Hakuna bani waweza watoa. Abo bavuye mu rupfu. Hawameondoka wametoka katika. Bageze mu bugingo. Wako katika maisha. Hakindi gikorera muri bo. Hakuna jambo lingine lafanya ndani. Ubugingo bukorera muri bo. Ni maisha bani nafanya. Ubugingo bukorera muri bo. Maisha ndio inafanya ndani yao. Yesu kwa tubiganire mukobwa witwa Fani. Anazungu jana walizungumzia Fani Krifa changa Fani Crossbar. Fani Crossbar. Changa Jennifer. Au Jennifer. Nakurikanya makuru wankora kumutima cyane. Alifuata habari zake na akaguzwa. None rero kundu byagenze. Vile mama wero murwayi w'indwara izi ziri chronique zigiye kirekire. Alikuwa na ugonjwa ambao watinda gushaka. Basi akakawa. Ngoza gushaka. Basi akaoa amarana n'umugabo imyaka 17 basi akaishi na mzee wake miaka 17 none muri iyo myaka 17 ije kurangira babyara umwana umwe kwa mwaka 17 kwisha bari mu biye byiza bishime ko babonye umwana noneho walikuwa kifurahi kwa sababu amekuwa bajando kwinezeza iruhande rwa masi wakaenda mahali kujifurahisha kama bari kumeza umwana kina basi waliko batabyiteguye umwana ngo yahise yidumbura mu nyanja umwana nagiye mtoto akangukia kwa maji hayo abari hije bari babamiza ngo umwana arapfuye akapiga nduru akasema mtoto arapfuye ngo yahise yiruka mzee huyu akakimbia mara moja ngo atabajije bila kuuliza ngo yidumburamo niwe wafuye mbere mugabo naye akaingia kwenye maji naye mugabo niwe wahise ahwera mbere na mzee ndiye akafa mara ya kwanza abantu baravuga bati basi birarangiye basi watu wakasema ni basi uyu mukobwa yarantangaje msichana huyu amenishangaza nzani ibaza ariko ukunze ubona Yesu eh anaje swali je nitamwona Yesu Yesu uranzi kabisa Yesu Yesu nanijua Yesu nzani ibaza Yesu anaje swali changa ni Yesu ni Yesu mwinyarukuta au ni Yesu wa kwenye mkutano tu mtumire muri prime au ni Yesu wa mwaliko katika prime tu je uko wapi Yesu je uko wapi Yesu umugore ngo ntigeza tonyaza masoza habana mama huyo hakuri ngo yuzuye umwuka wera alikuwa ameja roho mtakatifu ngo itahimba indirimba aho ngaho atarayire pesi hapo sasa akafanya wimbo aririmba aravuga ngo erega iryo zina ryiza sinzi uko naryogeza akasema jina hilo sijwe nitukuze iryo zina ndarikunda yo mucunguzi wanje iryo zina rihebuje Niryo niringiza ere giryo zina ryiza sinzo konaryogeza tajamu ijuru kubwaryo ore singiza Yesu iryo zina Ntumbi mugabo ngira ruhira reremba arayireba mauti ya mzee wake aravuga ngo nao hagira umuntu ushimwa umunyacubahiro na akasema hata aho yakirusha bande Yesu Yesu aramuhebuje iryo zina ndarikunda lamatuma imiye jina kuwa jina nje la furaha ya Bwana sifiwe. Ngubu urupfu rw'abakunzi be ngo nurwa gaciro maso y'Imana. Kifo cha ndugu zake ni ya thamani mbele ya Mungu. Aririmba. Akaimba. Araririmba. Ara. Akaimba. Ara. Akaimba. Anakaimba. Aha wenyine nta mwana nta mugabo. Akaenda nyumbani bila mtoto bila mzazi. Na karudi nyumbani kwake. Aratuza muri Yesu. Nakaturia ndani ya Yesu. Okay. Asubuhi moja. Arasinzira sanga umwana. Nakasinzia akamkuta mfano. Boni bakumenya Yesu ko arabateye guhungira ari gyivyise. Yesu. Yesu. Kadusenge. Acha tu. Ni hagira umuntu shimwa umunya cyubahiro. Naho yakirusha bande. Yesu aramuhebuje iryo zina ndarikunda y'umucunguzi wanje
Niryo zina rihebuje Niryo rinirigiza Harimba mfuntazi Kuna sababu ambayo zakubujije kwinjira mu isabato. Ambayo imesababisha usingie katika sabato. Zakubujije kwinjira mu buruhukiro nyako. Ambayo imesababisha usingie kwenye pumziko. Bahasi. Simama. Kimenyetso cyo gutera intambwe. Ishara ya kupiga hatua. Ubwire Yesu. Basi tumwambie Yesu. Ngize impamvu zambuje kwinjira mu isabato. Na tumwambie sababu gani Yesu. Wafasi tugasenga. Noza simama mara moja na tuombe. Nihagiru mundu shi Umu nyachuba hiro Naho ya kirusha vandi Yesara uwe buje Iryo zina dariku Yumu choto wazi wache Iryo zina Wana sifiwe. Ya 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 ya. Ah oh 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 oh. Jina kubwa jina jema. Lama tumaini.